kufanikisha. Tunamkumbuka Musa na wana Israeli kwenda Kanani, nchi ya ahadi. Mungu aliyoweka maziwa na asali. Haikuwa rahisi Farao kuwaruhusu, ndipo Mungu akapiga mapigo 10. Mbona aliwaruhusu? Mwana Israeli atafika mbali, akaanda na farasi. Farasi na wakanda farasi. Walipovuka bahari ya Shamu kwa ushindi, walima na kusema, simesema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mlisema, simesema, mlisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mungu katufikisha, hapa ni wapi? Mungu katufanikisha. Yapo mengi yanayotupeleka pabaya, pabaya. Wapo wengi wanaotuwazia mabaya, mabaya. Wametega mitego mbele yetu, tufie njiani. Hawatapata chochote kitu kwetu, tunaye jemedari. Wametega mitego mbele yetu, tufie njiani. Hawatapata chochote kitu kwetu, tunaye jemedari. Siangaiki na ya dunia, maana yako mengi. Siangaiki na ya dunia, maana yako mengi. Yako mengi katika dunia hii tunapita. Yako mengi katika ulimwengu tumevuka. Yako mengi katika dunia hii tunapita. Yako mengi katika ulimwengu tumevuka. Magonjwa, vifo, wengi wametutoka. Kiasi sisi Bwana umetuvusha salama. From the bottom of my heart, Munguwe, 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 nashukuru. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi? Nashukuru. From the bottom of my heart, Munguwe, Munguwe, nashukuru. Umenitoa mbali, ukanikung'uta mavumbi. Walisema, hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mungu katufikisha. Yeah. Hapa ni wapi? Mungu katufanikisha.